na sola dika mchitanda kasaja kava mukone kakuwa ya dika tunichikumba chakumu sono dija boxiono. I see Uganda killing sono. Mr. Factor on a selector electric itakata vina ya yeah. Mr. DJ kubina tracker tafute madi nde staka Javi popo wa ya African music yeah. Takule chumo yeah. Tafiba exa yeah. Takule chumo yeah. Makume rexa jikube tuzine akasaja yeah. Jikube tuzine Temwa kanguila katika serious kama lungi na kuna virus takule chuma bafuke so nervous te walichika na make them feel more curious Neptunes DJ akasaja ina the club yo the bastard cypher ya kuzini sawa dem ni barasta type beatbox katuzine mikono wanika wagulu tuzine tiktok wagulu yeah ndaka zenyo kashizi akabilisa na vanga akakubisa na vanga nena mbanya tulo zome jikube tuzine akasaja yeah. Jikube tuzine yeah. Jikube tuzine mchona na unene pitila ena kanatia kanene zina bati chula tuzinira musa chula aluma mtoto mtola mumanikua call my brother, my sister, my uncle tinyomilwe chibola chikuwa tuye tuzuna kati yesau waku wakua waku basu na waku daba zikiza ono yeko kamwe daba chikiza wa chakaza wa chakaza yeko kamwa mchakaza wa takula umuziki wa kutakula wa chakaza kiki ya kutakaza chikuwa tuzina mutema panga akasanjo ya chikuwa tuzina ha chikuwa tuzina akasaja je chikuwa tuzina Max Pick Dr. Karanyanao.